pake, si wewe unajichagua. Ni yeye amesimama rais ndiye anakupea. Kwa hivyo akikutuma unaenda. Sasa kwa sababu Gachgua alileta kifua na analeta kifua, unaongea siri za serikali. Hata mimi mwenyewe Makarina, mimi niko nje ya serikali, siwezi ongea mambo ya siri za serikali ya Kenya. Gachgua anaenda hapa Meru anatukumbuza kilio. Unaenda kuguza kidonda. Kwanza siku ile ulituzi kinoti na umeweka kinoti kwa mawe, wale askari wengine wote walirundi kazi. Huyu Foma ndizi yae mumemweka kwa nyumba. Atokangi. President alimusamea. Wewe hujawahi musamea. Gachgua ni kamuntu kavita. Enda nyumbani bwana. Kwanza nikikumbuka kinoti kwanza kabisa. Utaenda na utaenda mwisi. Lakini Gachgua na... Gachgua kila siku ukienda Meru unatuzi kinoti. Unafikiri watu wanafurahi. Kinoti amejenga makanisa. Kinoti amesaidia wale mavu. Kinoti ame, ana, mama wale alikuwa anasaidia. Sahi hawezi wanunulia hata chakula. Unafikiri tunafurahi. Halafu nakuja hapa kuongea kama mtu mzuri, mimi ni mtoto wenu. Akina Kibichu wako wapi? Watu wote wale walikuwa kwa serikali ya Uhuru. Sasa hii unaambia watu wakusamehe wewe. Hati ulisameana na Uhuru. Mbona hujawahi samea watu wa Uhuru? Akina Kibichu umemaliza. Akina Kinoti ndio hutaki kuwaona. Akina Matiang'i hutaki kuwasikia. Halafu unafikiri Ruto atakaa na wewe? Ruto ni muherevu. Asante sana president. Ondokewa na hiki sirani. Hande akiendanga. Na wale wanatisha watu juu ya Gachgua. Hii Kenya ni yetu si zote. Sasa kama anatetea watu wao na anasema ni mulima anatetea. Kwani mimi ni wawapi? Na kama ye ni ukweli anaongea. Wakati watu walisema wote wakasema Kindiki apewe kiti. Awe ndipiti wake. Mbona hakusema watu wameongea ukweli, wacha niachane na hii kiti si yangu. Namba tu. Kama ni watu unatetea ndio wanakuambia utusiane. Kama ni watu unatetea ndio na wanakuambia wewe ukuje utundungandunge utukumbuze Kinoti tena. Maongeo yake. Na uwezi kuwa unaongeleza wanaume wako na pesa, wacha hii unaringa. Kuna wale umetafuta 1,050 wako naye wanaiheshimu kuliko hiyo yako unaongelea. Yule hajatoka kwa kiti kwa sababu yeye anaongelea ukweli. Ametoka kwa kiti juu ya kuongea matamshi yenye ifai kwa Wakenya. Na ajue hivyo. Na Gachgua hata akitoka kwa hii kiti aende akaye ajirekebishe. Kwa sababu wa Kenya, utazunguka hapa Mount Kenya tu ukiwandanganya. Within 2 years, unaona akitolewa kwa hii kiti? Within 1 year, Gachgua atakuwa akijisalimia yeye peke yake. Wacha hawa narukaruka huku. Kwa sababu Kindiki akichukua hiyo nafasi, najua atafanya kazi. Mlemavu ataona matunda yake, mkulima wa kahawa atapata haki yake, mkulima wa majani, mkulima wa miraa, na wale watu wote Kenya. Watu wanafanya kazi ya samaki. Wale kila mtu najua Kindiki akichukua hiyo ofisi watu watafurahia. Na hata wewe rais ukisabea Kindiki hivi awe MP wote hawatakuzumbua tena. Kwa sababu atakuwa kama CS. Gachgua ni deputy president. Lakini hata CS wenyewe hawezi kaa na yeye chini waonge kwa sababu ya kivuri. Kwa sababu yeye nilikuwa namsupport 100%. Lakini nataka kuambia ichungwa, ichungwa shikilia hapo. Ichungwa, ichungwa. Shikilia hapo bwana, unaenda kuwa mwanaume. Huyu within 1 year atakuwa akikupigia ichungwa simu. Acha vile wanakudharau. Acha vile anachozea na hii tupe zako naye kidogo kidogo. Wewe ni mtu mzuri aje watoto wa ndugu yako wanateseka. Achana na hiyo. Ukweli gani? Sisi hatutaki kuingilia mambo personal. Kitu tunasema tunataka kusikia Jeremia Kioni amefunga hiyo mdomo ina kazi. Tunataka kusikia hawa wanajitokeza mjue ni Kindiki. Na kunyamaza kwetu si kuogopa, kunyamaza kwetu ni kuheshimu wa Kenya.